naitwa Nongi au Enoki. Sasa kinachonikera mimi mheshimiwa, yani mwanangu anafukuzwa shuleni, some watoto kwa sababu hawana michango si ya shule, mitihani, mahindi, sijui maharage. Hiyo ndio kitu mheshimiwa mimi inayonikera. Sasa shida nini? Sijaelewa kwamba yani mahindi hela tena mtihani. Mimi mwenyewe nitoe. Mtoto wako anasoma shule gani? Mapelele. Madam yuko pale. Anasoma Mapelele. Hela ya mahindi, mitihani, tena kuna mtihani sijui tena mwingine. Hapo mheshimiwa naomba nisaidie hapo. Kero ya pili ni juu ya michango baadhi ya shule kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum, kwa kifupi labda watoto wa walemavu. Shule gani wanachangishwa? Sasa hapa kila mmoja ana mtoto wake katika shule anayosoma. Kwa hiyo kuna shule ya Malama pale. Lakini kero ya mwisho, wanachangishwa nini Malama? Kuna wengine wanachangishwa mahindi hapa hawana uwezo. Kuna wengine ni shule za msingi wanachangishwa hawana uwezo. Kwa diwani hapa tunakuomba utusaidie katika kulitatua swala kama hili. Sisi ndio wazazi wa hao watoto ambao tunao shuleni saizi. Tunayo michango ambayo watoto wanachanga kwa ajili ya mitihani ya Jumamosi ili kuwawezesha kufanya vizuri zaidi katika mitihani ya kitaifa. Lakini tunayo michango ya chakula ambalo ni agizo la ofisi ya waziri mkuu. Lakini michango hii yote ya shuleni, ndugu wazazi wenzangu, kama tutakuwa wa kweli tunaohudhuria mikutano shuleni, michango hii ndugu zangu huwa tunakaa na walimu tunakubaliana. Isipokuwa kwa bahati mbaya inawezekana kama mimi sikuhudhuria kwenye kikao, inawezekana nikawa nimepitwa na hizo taarifa. Lakini michango yote ambayo shuleni tunatozana sisi tunachangia, huwa tunakaa wazazi tunapendekeza wenyewe, inatolewa kutokana na mihutasari ambayo sisi wenyewe tunakaa na pamoja na kamati za shule na walimu wetu. Maelekezo yangu kuhusu hii changamoto ya michango, maelekezo yangu, jambo la kwanza, marufuku kumfukuza mtoto kwenye siku za masomo, yani Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi mzazi yoyote ukikutana na mtoto anasema amerudishwa shule kwa sababu ya mchango wowote ule, siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 1 mpaka saa 8:30 mchana kwa shule za msingi na sekondari, piga simu ili huyo aliyemfukuza tumtafutie mahali pengine pa kufanya kazi. Inawezekana Nsalala pamemshinda. Jambo la pili, wazazi ndio wanaotakiwa kuwajibishwa kwenye aina yoyote ya mchango, sio mtoto. Mtoto aachwe akae darasani asome shule kwa muda uliopangwa na serikali. Jambo la tatu, mitihani ya Jumamosi. Mmesikiliza takwimu hapa, inawezekana inatusaidia. Sasa siku hiyo mtoto wako anataka akafanye mtihani, wewe hela hauna. Mchango huo ni hiari, sio lazima, na mtoto asiwajibishwe kwa jambo lolote. Na nyinyi wazazi mnachangia sendofu, harusi, vijora, hamtaki kusomesha watoto. Mbona hapo hampigi makofi? Unaombwa debe moja mtoto wako akae shuleni asome. Tathmini zinaonesha mtoto akipata chakula shuleni ufanisi wa ufaulu unaongezeka. Saluni huko mnasuka nywele, tunawafahamu, nywele za gharama, vijora,
Kutoa tu debe moja mtoto anywe uji shuleni ili akili yake ikae sawa, unapiga simu kwangu, hamna shida, mimi ndakusaidia, ndasema usitoe, ila mtoto wako muda wa kukinga uji hata kunywa, darasani wenzake wanafundishwa, yeye atasinzia. Hasara ni kwako na familia yako. Huo ndo ukweli. Biblia inasema ukweli unatuweka huru, na tutakuwa huru kweli kweli. Mnipigie makofi, nimewaambia ukweli. Asanteni kwa kunisikiza.